Labda kwa mtazamaji ni kwamba tufahamu, tunasema tunaomba huruma ya Mungu. Wakati mwingine tunasali novena ya huruma ya Mungu. Ina maana sana kwetu sisi. Unajua ni neema ya pekee kupata vitu vya namna hiyo, kuvifahamu vitu vya namna hiyo. Wale wenzetu, mababu zetu wa zamani huko hawakupata neema ya namna hii. Sisi kama tumepata neema, tena tumepata bure kabisa, basi tuitumie, na sio tuitumie kwa kusema au kusikiza tu, tuitumie kwa vitendo. Tuombe haswa kutoka moyoni huruma ya Mungu. Sisi bado tunahitaji huruma ya Mungu kila siku, kwa sababu ya ubinadamu wetu. Sisi kila siku tumekuwa tukitenda dhambi, kila siku tumekuwa tukimkosea Mungu. Kwa hiyo sio kutubu tu, lakini pia na kumuomba Mungu atusamehe, tumlilie atusamehe hata kama hatufanye nini, hatustahili. Lakini pia tusishie tu kwamba tumuombe Mungu msamaha, pia na sisi tuwasamehe wenzetu, tuwasamehe wengine. Na huo ndio mtihani mkubwa ambao tunao sisi katika dunia hii. Hata ukiangalia vita inatokea, watu wamegombana nchi na nchi, ni neno moja tu. Mmoja wapo kati ya wale wawili angeamua kutoa msamaha, wala tusingefika kote huko. Yani angeamua tu kusamehe, kwamba umeambiwa maneno mabaya, ukiamua kusamehe basi yataisha, na Mungu ataweka neema yake pale, wala hayatakuletea maumivu, kwa sababu umeamua kusamehe kutoka moyoni. Kwa hiyo huu ndio mtihani mkubwa ambao tunao. Mimi nawaambia watazamaji kwamba tusiishie tu kusema kwamba tunaomba huruma ya Mungu, basi tuifanye, tuiombe, lakini pia tuipractice kwa vitendo kabisa, kwamba hii ni huruma ya Mungu, na sisi tuoneshe kwa wenzetu kwamba tunamlilia Mungu atuhurumie. Lakini sisi pia sisi upande wetu tunashindwa kuwahurumia wenzetu, haitaleta maana.